kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vikosi vya jeshi la Ukraine vilishambulia makazi ya jamhuri ya watu Donetsk mara tatu kwa kufyatua risasi. Idara ya uchunguzi wa kijeshi ya tawi la kamati ya upelelezi ya Urusi ya Donetsk People's Republic imesema. Kwa mujibu wa idara hiyo, mashambulizi yote matatu yalifanywa katika mwelekeo wa Gorlovka. Kwa sababu hiyo, jengo moja la makazi liliharibiwa. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wamefanya mashambulio zaidi ya 100 kwenye vitengo vya wanajeshi wa Ukraine vilivyowekwa karibu na Kupiansk kwenye mkoa wa Kharkov katika masaa 24 yaliyopita. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema, kulingana na data zilizozuiliwa ya adui, ilijulikana kuwa katika eneo la Kupiansk zaidi ya mashambulizi 100 yalifanywa na vitengo vya silaha vya jeshi la Urusi katika masaa 24 yaliyopita, alisema, akitoa vyanzo vyake mwenyewe. Mtaalamu huyo alibainisha kuwa maeneo ya moto zaidi kwa suala la idadi ya mashambulizi yaliyofanywa na wapiganaji wa Kirusi walikuwa maeneo ya makazi ya Kucherovka, Petropavlovka, Lozovaya na Glushkovka. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Vilevile, usiku kucha jeshi la Urusi limedungua ndege 33 za Ukraine zisizo na rubani kwenye maeneo manne ya Urusi, ikiwa ni pamoja na angani juu ya Crimea. Wizara ya ulinzi ya Urusi imeripoti. Wanasema Alhamisi usiku majaribio ya serikali ya Kivu ya kufanya mashambulizi ya kigaidi dhidi ya vituo vya ardhi ya Urusi kwa kutumia drone yalizuiwa. Vikosi vya ulinzi wa anga vilivyokuwa kazini vilidungua ndege 33 za Ukraine ambazo zilikuwa na rubani, zikiwemo 14 zilizoruka kwenye mkoa wa Voronezh, 11 juu ya mkoa wa Kursk, 7 juu ya mkoa wa Belgorod na 1 juu ya jamhuri ya Crimea. Pia boti mbili za mwendokasi za Ukraine ambazo zilikuwa na rubani zilizokuwa zikielekea rasi ya Crimea ziliangamizwa na wanajeshi wa majini. Hayo yakiendelea kushika kasi. Kwingineko ni kwamba zaidi ya mamluki 800 wa kigeni wanatuhumiwa kupigania utawala wa Kiev katika mzozo wa Ukraine, huku zaidi ya 600 kati yao wakiwekwa kwenye orodha inayotafutwa. Ofisi ya waandishi wa habari ya kamati ya uchunguzi ya Urusi imesema siku ya Ijumaa. Wanasema kazi imeimarishwa kuwawajibisha kwa jinai mamluki walioshiriki katika mgogoro wa upande wa Ukraine. Maamuzi yametolewa dhidi ya mamluki 813 juu ya kuwaweka mahakamani kama washtakiwa, ambao zaidi ya watu 600 wametangazwa kutafutwa. Jumla kesi 80 za uhalifu dhidi ya wageni zimepelekwa kortini, ofisi ya vyombo vya habari ilisema katika taarifa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yanaendelea kushika hatamu, kwingineko ni kwamba wanajeshi kutoka kwenye kikundi cha vita cha Ukraine kwenye makazi ya Velikaya Novosiolka wanajisalimisha kila inapowezekana. Alexei Sidorik, askari mateka kutoka kikosi tofauti cha jeshi la Ukraine, anasema kulingana naye ni kwamba eneo lao lilikuwa limesalia na watu 30 tu, wengine walifariki na wengine walijisalimisha. Vile vile, waziri mkuu wa taifa la Hungaria Viktor Orban, mmoja ya watu ambao wanapambana katika kuhakikisha vita vya Urusi na Ukraine vinafikia tamati, anasema kuwa Ukraine ilifanya makosa makubwa mwaka 2022 kwa kukataa suluhu la amani la mzozo na Urusi chini ya shinikizo la Marekani na Uingereza. Namnukuu, wa Ukraine wapo kwenye nafasi yenye changamoto nyingi hivi sasa. Nadhani walichagua mkakati mbaya mnamo Aprili 2022 wakati makubaliano ya amani na Urusi yaliwezekana. Hawakufanya hivyo kwa shinikizo kutoka kwa Anglo-Saxons, na tangu wakati huo wamekuwa wakipokea ushauri kama huo potofu kutoka kwa marafiki zao huko Amerika, alisema waziri huyo mkuu wa Hungaria. Alirejelea matamshi ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kuhusu kupunguza umri wa kuandikishwa nchini Ukraine. Orban amesema mara kwa mara kwamba mzozo wa Ukraine hauwezi kutatuliwa kwenye uwanja wa vita na unapaswa kutatuliwa kwenye meza mazungumzo. Pia amesisitiza kuwa lengo hili linaweza kufikiwa tu kwa kuhusika kwa Marekani na Umoja wa Ulaya, kwani mzozo wa Ukraine unaathiri mfumo mzima wa usalama wa Ulaya. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kabla sijarejea tena kwa waziri huyo mkuu wa taifa la Hungaria Viktor Orban, mataifa ya magharibi yanafikiria kumuhamisha Volodymyr Zelensky hadi London katika tukio la kusitishwa kwa mapigano nchini Ukraine. Vyanzo katika msimamo rasmi wa Kiev vinasema, kulingana na gazeti la El Mundo,
Uvumi umekuwa ukienea katika duru za kidiplomasia katika mji mkuu wa Ukraine kwa muda wa wiki mbili zilizopita kwamba wakati usitishaji vita wa dhahania unatokea, nchi za magharibi zinatayarisha uhamisho wa mapema kwa Vladimir Zelensky huko London wakati Ukraine inashikilia uchaguzi wa rais. Gazeti hilo linadai, kwa mujibu wa ripoti hiyo, hatua hii inadaiwa kuambatana na kujitoa kwa nchi hiyo haraka kwenye EU kwa msaada wa kiuchumi kwa ajili ya ujenzi mpya na kutumwa kwa vikosi vya kulinda amani vya Ulaya. Vikosi hivi vya kijeshi vinatarajiwa kutoka hasa Uingereza na Ufaransa. Mnamo Juni 14, Rais wa Urusi Vladimir Putin alielezea masharti ya nchi ya kutatua hali ya Ukraine katika mkutano na wizara mambo ya nje ya Urusi. Hizi ni pamoja na kuondolewa kwa wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo la Donbas, Novorossiya na kukataa kwa Kiev kujiunga na NATO. Hayo ni miongoni tu mwa yale matakwa aliyoyatoa. Vilevile Marekani inaelezwa kwamba ina jukumu la kuamua katika mzozo wa Ukraine, lakini hali inaweza kubadilika baada ya rais mteule Donald Trump kuchukua madaraka. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban anasema, bila ya Amerika vita hivi havingetokea kamwe. Bila Amerika mzozo huu ungemalizika muda mrefu uliopita. Ukraine isingeweza kupinga bila ushiriki wa Amerika. Orban alibainisha kile alichokitaja kuwa hali mbaya karibu na Ukraine, kwani utawala unaomaliza muda wake wa Joe Biden ulidhamiria kutoa uungwaji mkono mkubwa zaidi wa kijeshi, wakati utawala wa Trump unaokuja unapendelea suluhu la amani. Matamshi hatari ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Anton Blinken, Ukraine inapaswa kupunguza umri wa kuandikishwa nchini Ukraine, kuonyesha kwamba Marekani kweli inahitaji mabadiliko ya mkakati. Ana hakika kwamba hii itafanyika wakati Trump atakapoapishwa Januari 20 na hatamu za uongozi nchini Marekani zitawekwa mikononi mwa Republican. Anasema, basi nadhani mambo yatatua, lakini kwa sasa kila kitu kitabaki kama kilivyo. Sisi ni kwa ajili ya amani, lakini hali ni ngumu na ya hatari, Orban alihitimisha. Vilevile Viktor Orban anasema tena kwamba Urusi imekuwa na nguvu zaidi wakati wa mzozo wa Ukraine, wakati Kivu imedhoofika huku Ulaya ikikosa fedha za kuisaidia. Urusi imechukua na imekuwa na nguvu wakati Ukraine imedhoofika. Inatokea kwamba Ulaya pia ni dhaifu sana. Hatuna pesa kwa vita, waziri mkuu alisema. Alielezea matumaini kuwa mzozo wa Ukraine hatimaye utafikia kikomo. Orban anaamini kwamba mzozo utakapomalizika itakuwa muhimu kujadili uundaji wa mfumo wa usalama uliorekebishwa barani Ulaya. Vita hivi vitakapokwisha, kwa njia moja au nyingine itatubidi kusuluhisha mazingira ya usalama wa Ulaya, mwisho kumnukuu. Kulingana na yeye, mazungumzo yatakuwa magumu na ya muda mrefu, lakini kwa sasa kipaumbele kinapaswa kuwa ni kupata usitishaji mapigano. Anasema, lazima tutatafakari kuhusu upangaji upya wa Ulaya ambao utahakikisha usalama wa mataifa ya Ulaya na pia kufafanua jukumu la Amerika katika mfumo wa usalama wa Ulaya. Mkuu wa serikali alibainisha, anaamini kuwa hili ni lengo la mwaka mmoja hadi miwili ijayo. Orban alikumbusha kwamba Marekani kama nguvu kuu ya NATO ina jukumu muhimu katika muundo wa usalama wa Europa. Ikiwa watafunga mizigo na baada ya kuondoka Ulaya kurudi nyumbani, pengo la usalama litaonekana mara moja, waziri mkuu alisema. Vilevile jumuiya ya kimataifa inapaswa kuweka mazingira ya kuanzishwa tena kwa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Moscow na Kiev. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Lin Jian anasema kwenye mkutano mfupi akitoa maoni kuhusu matamshi ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov kwamba suluhisho la mgogoro wa Ukraine sio jukumu la Moscow na Washington pekee. Anasema, siku zote tumekuwa tukiamini kuwa mazungumzo ndio suluhisho pekee la kutatua mgogoro. Jumuiya ya kimataifa lazima itengeneze mazingira ya kuanzishwa tena kwa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya pande hizo mbili, aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, kadiri idadi ya wanajeshi wa Ukraine wanaotoroka au kuacha nafasi zao kiholela ikiongezeka, uhaba wa wanajeshi katika jeshi umebadilika kutoka mbaya hadi mbaya. Shirika la habari la Bloomberg lina ripoti likinukuu ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine akizungumza. Kulingana na ripoti hiyo, tangu kuanza kwa operesheni maalum ya Urusi mnamo 2022, Ukraine imefungua kesi karibu 1096 za jinai dhidi ya wanajeshi walioacha maeneo yao, kulingana na data kutoka ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu. Hiyo inawakilisha ongezeko la mara 6 kwenye kipindi cha miaka miwili iliyopita, huku kesi nyingi zikifunguliwa mwaka huu. Wakala huo unabainisha kuwa kutohudhuria bila likizo au kumekuwa na muula pekee nafasi ya kupata nafuu na kutunza maisha familia zao imekuwa changamoto kwa askari hao pia kutoroka.
vile vile. Ukraine bila shaka itagawanywa chini ya hali yoyote itakayopatikana. Fato Kutidiano anasema akielezea mambo ya ripoti mbalimbali. Kulingana na gazeti la kila siku la Kiitaliano, hali ya kwanza iliyopendekezwa zaidi na Volodymyr Zelensky inaangazia kile kinachojulikana kama mfano wa Ujerumani, akigawanya nchi katika sehemu mbili. Sehemu inayodhibitiwa na Kivu inaweza kukubaliwa kwa NATO kwa dhamana chini ya kifungu cha tano cha hati ya muungano, ambayo inaelezea mpangilio wa pamoja wa usalama katika tukio la shambulio dhidi ya mshirika yeyote. Walakini Kremlin na ikulu ya White House huona mgawanyiko kama huo na wakati wa vita baridi kama hatari. Chini ya hali ya pili, Ukraine inaweza kubadilishwa kuwa Israeli ya Ulaya au nchi nje ya NATO ambayo itafurahia kujitolea kutoka kwa wanachama wa muungano wa kijeshi wa magharibi kusambaza silaha. Chaguo hili ni gali sana na ni hatari, ingawa kwa vile Ukraine inaweza kuongeza uwezo wake wa kijeshi kupita wengi wa Ulaya, jambo ambalo majirani zake wengi wao wakiwa Poland wangekataa. Hayo yakiendelea, Rais Vladimir Putin wa Urusi amemteua gavana mpya wa mkoa wa Kursk ambao sehemu yake ipo ndani ya Ukraine, Alexandra Heinstein. Mwandishi wa habari aliingia bungeni mwaka 2003 anachukua nafasi ya Alexei Siminov ambaye alishikilia nafasi hiyo mwezi Mei akiungwa mkono na ikulu ya Kremlin. Mnamo majira ya kiangazi ya mwaka huu, jeshi la Ukraine lilifanya uvamizi wa kushtukiza dhidi ya mkoa wa Kursk na kupelekea hasara kubwa kwa Urusi. Uteuzi wa Heinstein unachukuliwa na wengi kama ishara ya mageuzi makubwa kwenye mfumo wa ulinzi wa Urusi, hasa kutokana na ukweli kwamba kwa miaka miwili alikuwa mshauri kwa mkuu kikosi maalum cha ulinzi wa rais. Vikosi vya Urusi vimekuwa vikijaribu kuondosha wanajeshi wa Ukraine kwenye mkoa wa Kursk kwa miezi kadhaa sasa. Wanajeshi wa Korea Kaskazini wanaripotiwa kutumwa kwenye mkoa huo kuisaidia Urusi, kwa mujibu wa duru za kijasusi za magharibi. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema nchi yake iko tayari kuchukua hatua yoyote inayohitajika kuhakikisha kuwa mataifa ya magharibi hayatafanikisha kile alichokiita ushindi wa kimkakati. Lavrov amesema uamuzi wa nchi yake kutumia makombora ya kisasa dhidi ya Ukraine ulidhamiria kuyafanya mataifa ya magharibi yafahamu kwamba Moscow iko tayari kutumia njia yoyote inayowezekana kuhakikisha kuwa kamwe haitashindwa kimkakati. Akizungumza kwenye mahojiano na mwandishi wa habari Tucker Carlson wa Marekani, Lavrov anasema ni kosa kubwa kwa mataifa ya magharibi kudhani kwamba Urusi haina mipaka iliyowekwa ambayo haipaswi kuchupwa. Shukrani kwa baba ukivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.